nini na mwaga? Wewe na mwaga? Si ndio hii na mwaga tu. Weka ndani vizuri. Karibu na maliza. Ah. Wewe nawe sasa. Pole pole. Wewe na mwaga. Foto. Karibu na maliza. Usi mwage juju. Mwaga ndani. Sawa. Sawa sawa. Mwaga pole pole. Karibu na maliza asitulie. Nasema mwaga haraka haraka. Utaharibu vitu. Usitaharibu. Utaharibu, si ndio namaliza, namaliza, namaliza. Mwaga. Yesu. Sasa unaona unamwaga hivi. Sutulie kwanza wewe. Ah, ndani. Ngoja. Kama utaki mimi nitawaacha. Si ndio inaenda ndani. Sasa unaona inaenda nje. Sasa wewe umefanya nini? Mimi nisutulie wewe pia. Sisi tunaharibu tu, badala umwage ndani unamwaga nje. Hapaswi we have this. Mwaga ndani. Ngoja tulie shemeji. Umekuwa aje? Tulie shemeji. Ah, shemeji mimi hata sasa sisikii vizuri. Ni sawa, ndio imeisha sasa. Suruzi. Ini ba. Eh? Suruzi. Kiji meharibika siku hizi? Eh? Ini ba? Aache. Na suruzi amepiga kiamba. Funka. Why are you running? Lakini why are you running? Ameanza kuvuta bangi. Hata mimi nashindwanga na usuruzi. Ah. Wewe endelea tu nini? Hata imeja. Na alikuwa sawa, hii wacha tu na hivyo. Alikuwa anafanya nini? Yule shangaa alikuwa anafanya nini? Nilikwambia Suruzi ni mdaku. Shemeji acha na mtu, hii imetosha. Sawa.